Hii yote imekuja pesa ngapi? 15,790. Ai, 15,000 yote. Aha. Hii ni pesa ngapi? Toa hiyo. Aha. Hii gilati ni pesa ngapi? Toa. Mchele si lazima nikule. Ni pesa ngapi? Toa. Tisu pesa ngapi? Toa. Ama fanya hivi. Toa tu kila kitu, wewe toa. Toa yote hata sitaki toa. Baby, do you love shopping? Take a doll, baby. Have some fun. Mazi nimecheki kuna offers kali kali hapa za Black Friday. Mazi ama nibai TV. Mazi TV nikifunga pale kwa bedsitter kago. Matenge watanitii. Ama nishikishe fridge. Unajua fridge inakuwa kitu moja ya maana nikiwa bedsitter. Ama ama nibai hii mti nikapale kwa balcony. Landlord anitii. Ai surusi na pesa.